Oh, persona. What do you understand by this word? Yeah. Bottom up economy. Mbo. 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 Bottom up economy. Bottom up. Yeah. Sasa nyi watu wa kila zitu mnatuuliza nini bwana? Bottom up economy. Yeah. Kulingana na mimi. Bottom up tuseme sasa wakati mtu amerara. Si unalala wewe? Unalala. Sasa huko nyuma huko. Is makalio. Sasa ziko up. So the bottom is what? Is up. So mimi ndio nafikiria hiyo tu ndio naelewa, kuna kitu kingine naelewa. Habari yako? Nzuri. What do you understand by bottom up economy? Bottom up economy? Eh, hii naona ni kama wale watu wako na vitu ziko juu wanapewa hizi ziko chini. Yesu! Wale watu wako na vitu ziko juu wanapewa hizi ziko chini. Will you keep quiet? Habari yako? Nzuri. Naelewa aje hii word trading saa hii? Bottom up economy? Aya? Chae! Aya, bottom up? Chune chao? Ni kitu. Bottom inamaanisha kitu kwa chini. Up kitu kwa juu. Unaelewa aje hiyo word? Mimi naona kwamba ni kama unajua uko kwetu kuna mto. Continue. Tunapandanga juu. Love, tunaenda tunafika sasa. What do you mean? Understand by this word? Bottom up economy. Hey! What do you mean? Kati nini unasema nini? Bottom up economy. Are you stuck to bottom up here? Ayo mimi nimesikia wazapu tu. Uweza kufanya hivi? Wewe vitu ya bottom up economy wewe acha watu bottom up wenyewe waonge. Ongele. Wewe cheki wewe kwanza acha uradi kwanza hiyo mbaba game kali wewe na pesa kali kupe kazi. Wewe. Aitwa. What do you understand by this word, bottom up economy? This is a trading word. So to we, like comrades, what we understand by this is the word bottom up economic framework. What we understand, you know, when we say bottom, we as comrades, tukopale chini, unacheki. So what is there is the government to empower us. How? Inatupea tu help na hakuna kulipa mazi. Jesus is Lord! Tunai support. Niko ja. Bari yako? Unaelewa aje hii word imekuja sahi? The bottom up economy? Bottom up economy ni ile economy ambayo ina seek to empower the unprivileged people, wale wenye wako chini, wale wenye mapato yao ni ya chini. So the moment serikali inaweka pesa kwa wale wenye wako unprivileged, wanaweza kujikimu kwa maisha. Sasa tunapata ile inaitwa economic blueprint. Economic blueprint in simple terms inamaanisha watu ambao wenye wako ina reduce the dependency ratio. Dependency ratio ni zile tunategemea watu ambao wako na kazi, kwa hao watu wenye wako chini wanategemea hao watu.